Hapa tupo Kigamboni Geza Ulole bloku 15. Naona leo nimekuja kutangazia nyumba hii hapa. Hii nyumba imejengwa kwa mfumo wa vyumba vitatu. Kimoja master, sebule dining pamoja na jiko. Naona ukubwa eneo ni sifa mita 650. Umiliki ni hati kamili ya wizara. Hii lote ni eneo lake ambayo limelimwa kama unavyoona. Nyumba yetu ni hii hapa. Hapa nakupeleka mazingira ya ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Nyumba ni hii hapa. Naona bei milioni 50 tajiri. Hii ni Kigamboni Geza Ulole bloku 15. Bloku 15 ni kilomita moja kutoka hapa kuelekea barabara kubwa ya lami ambayo inaelekea kivukoni. Naona mazingira ndo haya. Kama unavyoona nyumba ndo hii, inahitaji muendelezo. Hapa season ndo kwamba imeanza. Naona season imeanza. Hii hapa ni sitting room. Kwa hiyo ile ameshapigwa bandering kama unavyoona. Bado kufunga gypsum board. Nyumba nzima imeshapigwa bandering. Kwa wale ambao wanajua ninachokizungumza basi wanaelewa. Hiki hapa ni chumba ambacho pia nacho kishapigwa bandering. Madirisha mawili makubwa. Hiki hapa pia ni chumba ambacho ni master. Master hii hapa. Milioni 50 tajiri. Unaona? Unajiokotea hii nyumba ambayo inapatikana Kigamboni Geza Ulole. Hichi ni choo cha public. Hiki hapa ni chumba ambacho ni cha tatu. Unaona? Madirisha mawili, hili hapa ni jiko na mlango wa kutoka nje. Unaona? Mazingira ya nyumba ndo hii kama unavyoona. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji nyumba kwa ajili ya ya familia au kwa ajili ya kushikia eneo, kwa sababu kwa gharama ya kiwanja tu kwa mazingira kama haya, hichi kiwanja cha square meter 650 unaweza kupata kwa milioni 40. Kwa hiyo hii nyumba gharama yake basi itakuwa kushikia kiwanja kwa milioni 20. Unajipatia hii nyumba na kiwanja chake kwa bei ya milioni 50. Lakini pia mazungumzo yapo. Nyumba ndo hiyo kama unavyoiona. Njoo uitwe baba mwenye nyumba. Hii ni Kigamboni Geza Ulole bloku 15. Unaona? Lakini pia majirani wapo. Majirani wapo. Kama unavyoona wale ni majirani wale. Unaona? Hao tu ni majirani. Umeme upo site hapa. Hawa ni majirani hawa. Unaona? Majirani hawa. Miti ndio inazuia nyumba tajiri. Ila nyumba ipo mjini kabisa. Kigamboni Geza Ulole bloku 15. Kama unavyoona mazingira ndo haya. Na ukubwa kiwanja ni square meter 650. Hati ya wizara bei milioni 50. Karibuni. Na asanteni sana kwa kunisikiliza.